alikuwa ananimwajiria mawazitu ingine ya kala white. Mara ya kwanza alikuwa pia aje? Sikawai sene. Ni hapo alikuwa nakuchukulia kisu? Saa hii unasikianga uchungu ukikojoa? Unshaitoka damu kitu ya kususu? Ati alikuwa pia aje? Ana kitu yake ya kukojoa ulikuwa unaiona? Hakuwa na kuonyesha ama alikuwa nazima stima? Tere walikuwa wapi? Alikuwa kwa bedroom yao. Wewe mlikuwa mnalala na baba? Tulikuwa tunalala na Samantha anakuja kwa kitanda. Yatu na Samantha. Na Samantha yeye alifanywa kitu kama hiyo? Ya mwisho. Wewe ni good girl. Simekuambia nitakununulia laptop ukiniambia kila kitu? Unataka laptop na nini ingine? Kukona karatasi ingine alikuwa na baba anavaa kwa ako kwa kitu kao. Anavaa na rito mwalimwalili kwa kikitu. Alikuwa na kuigiza kitu kwa kasusu yako? Ukiniambia ukweli, nitakununulia laptop sande, uniambie kila kitu. Si mimi ni mama yako na ninakupenda? Si nilikununulia baiskeli? Ukiniambia kila kitu laptop nitakununulia sande, ama muende place yenye mlikuwa umeenda na shushu. Alafu anakufanya nini? Ndio nakuuliza, alikuwa anaigiza hiyo kitu yako kwa kitu yako ya kususu? Alafu anakuumiza? Huku unalia? Na siku yenye babu alikuja wakati ilikuwa unalia? Tukukomeivia? Nikuwe alila babu? Babu akiuga atea? Akiuga saa. Wewe ndo alija babu odo sio te baba ni ara koma na we. Ni ara kuiguithia ruo. No ana rusio. Rusio he handu mugathi na shosho ma shosho. Ukienda useme kila kitu venye baba alikuwa nakufanya. Si ndio? Na ukisema ukweli mimi nitakununulia laptop. Useme kila kitu venye alikuwa nakufanya, nakupiga na kuchukulia kisu. Useme kila kitu. Ukisema kila kitu mimi nakununulia laptop. Alafu mkienda mtape maybe shosho atakupeleka hospitali bivyo utengenezo, eh? Si ndio mamangu? Sindio kwa baba hamurudi, so kila kitu unaambia shosho. Kuna kitu ingine ulikuwa unataka kuniambia? Hapana. Nini ingine alikuwa nakufanya? Kukulalia? Sasa venye tutafanya atiana? Nilikuwa nasikia hapo katika mkono. Mamangu, si nilikuwa nakupigia simu bwana huko, lakini haungeniambia baba akiwa.